macho tu, hata moyo una. Na wakati mwingine anayesikia zaidi si anayesema. Yeye alitembea na maumivu moyoni, amechoka na hadithi. Hivyo Kasimu, nilikuwa nakuona maana sana, kumbe ni mpuzi kiasi hicho eh? Kivipi? Ndio kumfuata yeye na kumwambia ule puzi eh? Upuuzi gani? Mbona sikuelewi? Asa ndio nini kumfuata mwanamume mwenzio na kumtambia? Sasa sikia nikwambie, niliamua kupita na wewe kwa sababu alikuwa analialia sana, na nilitaka kumuonyesha kwamba mimi ndio Kasimu chapa ilale. Unaochapa ilale gani? Ndio kama vile mimi sijui nimepita pale nimekanyaga sijui nimefanya hivi. Wewe unajua kama nilikuwa nakupenda? Unajua kama nilikuwa nakupenda? Nilikuwa tunakutana na kuchezea tu, nimadi nipe pesa vyako nivitumie basi. Nilikuwa mtu wenyewe muangalie juu mpaka chini kwanza, afu ndio aanze kuongea upuuzi. Sasa nakukomesha kwamba sitaki tena umfuate yeye na kumwambia ule upuuzi wako. Sikia nikwambie, yeye ndo alikutuma kuja kuniambia maneno haya, si ndio? Ukiendelea mimi na yeye kila tunapokutana tunachambana tu. Ndio nishamwambia na nitaendelea kumwambia mimi ndo Kasimu chapa ilale. Una uchapalele gani? Muangalie kijitunye kifupi maskini. Nendaga babu we. Nakupenda hata dunia ikikataa, tutapigana hadi mwisho wa pumzi zetu. Nakupenda kwa ishara na macho, mapenzi yetu hayahitaji sauti. Hata kama ni giza, wewe ni mwanga wangu wa kweli. Leo nahangaika kuuza mwili kwa lazima, ili mdogo wake apate maisha bila dhiki na drama. Anaogopa mapenzi, anaona ni sumu, hataki watende angukie tena kwenye dhoruba. Waridi anacheza na moto wanaume, Abdul hana moyo wa kukaa kwa mmoja. Kasim naye ni kivuli cha usaliti, mapenzi yamejaa maumivu bila huruma hata kidogo. Kila kona kuna machozi yasionekana, kila penzi lina kivuli cha jana. Nje kuna mwisho. Samahani, nilikuwa namuulizia mpaka kimbakati pale. Maana kile nikigonga ngui usikii. Ndio sawa. Samahani, sasa hivi. Size niko 2.5. Size zote sawa. Size gani hapa? Hivi wewe nani yake? Ni boyfriend wangu. Wasema? Ni boyfriend wangu. Boyfriend wako. Sasa kama yule boyfriend wako, kwani una namba zake za simu? Singempigia simu. Simu yake haipatikani. Mbona kama sijaelewa, kwa sababu sijui yupi ni muite yupi au yupi ni muite yupi, kwa sababu ninavyojua mimi Abdul ni playboy. Unawasiliana naye labda kwa muda gani? Miezi mitatu, kwa sababu nilisafiri. Haina shida. Yule bwana amehama sasa takriban miezi mitatu. Amehama kabisa. Wewe boyfriend wako miezi mitatu. Hujasikia? Kwa hiyo alivyoama hajakwambia na mimi wapi? Wewe dada, inakuwa kuaje kwanza kumuuliza mtu unahamia wapi? Inakuaje? Sio bwanangu, sio mtu wangu wa kivile, sio ndugu yangu, sina ujamaa naye. Naanzaje kumuuliza kwamba unahamia wapi? Wewe una ziko timamu kwa kichwani kwako? Hamna. Ila hajapata tena namba simu. Mara niwe na namba zake za simu mimi namtaka. Wewe wenyewe huyo Abdul unaozungumzia, kwani hujaona takataka va line pale mlangoni kwake? Maana hata kuvifagia kuvitupa sijavitupa.
kila kukicha anabadilisha laini mpya kwa ajili ya watu kama nyinyi wa club. Pole. Asante. Kwa ishara na macho, mapenzi yetu hayahitaji sauti. Hizi nguo hizi. Yaani kaonekana kama Abdul. Vitu vyake. Hakuja kufa vibaya jana siku hizi. Ndio na mapenzi. Naona tunavaa huku mbili. Rushia toka. Anka bwana. Nachombea. Angukie tena kwenye dhoruba. Waridi anacheza na moto wanaume. Abdul hana moyo wa kukaa kwa mmoja. Kasim na yeye ni kivuli cha usaliti. James vipi? Bwana uliniangusha juzi bwana. Sasa mchongo ushatokea vile, baadaye uje umezingua. Unanikalisha tamaa sana bwana. Sikia sasa, leo unajua nini? Kuna kiwanja mwanangu. Washua nataka milioni, wanatoa milioni 40. Sasa wewe mwanangu huko uliko, njoo leo tunafanya kazi. Leo tunapata hela. Sio unaita mambo kama ya jana bwana. Wewe unazingua sana bwana. Mimi niko mtaani tu hapa. Abdul. Oya mwamba, subiri kwanza nitakupigia. Unajua niko nakutafuta. Unatafuta nani? Si wewe, nimekutafuta siku. Yaani nimekutafuta nina pale ulipopeka siku ile kwenu pale. Wewe nani kwanza, mbona sikuelewi? Mimi, wewe unikumbuki? Hizo pigo gani unaniletea? Jamani, mimi si Waridi, nimekuja. Tena mimi na wewe tulikutana. Unajua tulikutana wapi? Tulikutana kule club. Yaani nilikuwa nakutafuta. Club gani bwana? Hebu acha mambo yako. Kwa nini unifahamu? Sikujui kabisa. Hiyo namba ngeni kabisa. Jamani, mbona mimi nakufahamu? Wewe si Abduli? Mimi ndio Abduli. Tulikutana club siku ile, tukaondoka kwako. Nimekuja hadi pale kwako siku ile, nimekuta umeama, nimekuta kuna dada hivi, nimuulizia pale. Akasema mimi basi Abduli kama muda namba zako za simu. Bado unifahamu. Wewe ulikuwa unasemaje? Mimi nina shida na wewe. Ndio kwa nini? Ongea basi. Mimi sina shida na wewe, sina shida tuongelee hapa. Fresh. Penzetu hivi basi kaongee kama hivi. Penzi maana niko nakutafuta kweli. Kila penzi lina kivuli cha jana. Nje kuna mwisho. Abdul. Kwani wewe umehamia wapi? Maana kuna siku nimekuja pale. Nimemkuta mdada nikamuulizia, amesema umeshahama muda. Mimi naishi pale pale, mbona sijawahi kuhama mimi? Maana nimekuja pale nikamuuliza yule mdada akasema umehama, kuna vitakataka vingi vya laini vilikuwa pale. Aliniambia yeye kila siku anabadilisha laini. Ile nyumba sijawahi kuhama bwana. Mimi niko pale pale. Swahili bwana. Ile laini za dili zile. Lazima ufanye dili, utupe, uendelee na maisha yako. Kwa na laini moja unafuatiliwa sana. Kwa masa tumeshana nini hapa, tushaongea sana. Basi tujue tu nini ilikuwa shida. Umefika tu unanikumbatia. Basi ya kupata ya kuelewa. Kwa hiyo hapa nataka mimi tukinyanyuka hapa tuondoke wote kwako. Ni kwangu? Kwangu utaishi utalala siku ngapi? Mimi nataka nikae siku 3 nyumbani kwangu. Siku 3 mbona chache sana bwana, chache sana. At least ingekuwa wiki. Basi nikachukue nguo, nikuhamia kabisa. Kwa nia tena? Wewe uje tu kae siku 3 bwana. Yuko kuhamia mpaka nikitoa barua. Basi sawa, nataka tunyanyuka hapa tukishafika kwa nikakupe zaidi na ngopa. Kweli? Unaweza? Usije kuomba poto. Oi twende. Usije kukimbilia maji. Amna. Tuondoke basi. Shakila mwanangu. Mbona uzaika sana bila kuweza kunitembelea?
siku zote hizo ndio utanikumbuka leo. Hapo kutakuwa kuna kitu. Sio kawaida yako. Wewe duko kweli. Shangazi, mambo mengi. Maisha sasa hivi kupambana na kutafuta. Na sio kutafutana. Unapofikiria nikikaa tu nitakula nini? Kwa maana niko busy siji huko. Ndio umekuja leo umenikumbuka. Haya. Kutakuwa kuna jambo. Ni kweli shangazi. Kuna kitu kilichonileta. Mwanao Watende amebadilika sana. Watende amekuwa mtu wa simu. Mtu wa safari zisizokuwa na sababu ya msingi. Watende anisikii. Hivi unataka kuamini shangazi kwamba Watende ameangukia kwenye mapenzi? Yaani yuko bize na mapenzi, huwezi amini. Asikira mtu yoyote. Ya kweli haya. Mimi nilijua tu ujio wako kutakuwa kuna kitu. Sasa mimi sina mambo mengi. Ninachotaka mwambie wewe Watende aje hapa mimi nionane naye mwenyewe, niongee naye mimi mwenyewe. Tuwe hawa wawili tu. Maana wewe tantalila zako hizo mimi nazijua wewe. Wewe mtoto wa ndugu yangu kabisa. Mtoto wa kaka yangu mimi nakujua. Ina maana shangazi mimi uniamini. Kwa unahisi kwamba mimi namsingizia mwanao. Lakini mimi ninachokitaka ndio hicho. Nataka aje hapa niongee naye mimi mwenyewe kama mimi. Shangazi, yule ni mtoto wenu. Mimi binafsi nimeshindwa. Nitamchukua, nitamleta. Haje mwenyewe ama mimi kwa miguu yangu kumleta mpaka hapa. Maana nishaongea naye, nimeshaongea naye sana. Nimeshindwa. Unajua imefikia mahali alitaka kuniua. Mimi leo hii nimekuja hapa kuja kukuambia tu kwamba nataka nimlete mwanao kae naye. Maana nisije nikafanya majukumu mimi mkaja kuniona mbaya. Bora nikuleteni mtoto wenu, mtajua nyinyi wenyewe. Niliyajua hayo mimi. Hayo niliyajua. Ila nataka nikwambie kitu kimoja mwanangu. Mimi nataka uniletee wewe Watende niongee naye mimi mwenyewe. Nataka niongee naye mimi mwenyewe binafsi. Sijui umenielewa? Kwa hiyo unataka kuniambia shangazi, mimi hivi ninavyokuambia na unaona kama namuongopea Watende? Unajua mwanao asikii. Unajua mwanao nishaongea naye, nishafanya kila namna ya kufanya. Haambiliki. Watende sasa hivi mimi nikiongea ananipandishia sauti. Umekuja. Ndio hivyo nilivyokuambia. Mimi nataka umlete Watende niongee naye mimi mwenyewe binafsi, yani tukiwa hawa wawili tu. Ndio kitu tunachotaka mimi. Hayo yote tantalila zako mimi sizielewi. Sawa. Mimi najua siku zote nikiwaambia kitu shangazi, wewe uniaminigi. Ila mimi sina mtu mwingine wa kumshtakia zaidi yako wewe. Haya. Wewe mwanao mimi nitamwambia atakuja, na akishindwa kuja mwenyewe mimi nitanyanyua mguu wangu nitakuletea mpaka hapa uongee naye. Mimi naondoka kwenye shughuli zangu, sio mkaaji sana. Lakini akasema mengi kuliko keleza viniwa. Watende bubu lakini moyo wake hai. Anapenda kwa dhati, hana hila wala chai. Wote wameumizwa, wote wamevunjika, lakini bado mioyo. Afadhali nimekutana na wewe. Maana nilikuwa nakutafuta na nilikuwa na hamu na wewe nikutane na wewe. Usojua kukataliwa. Mwana Isaya, mwana mtoka pabaya wewe. Kazi kumsumbua mdogo wangu. Ushaambiwa utakiwi, bado tu king'ang'anizi. Sasa kwa taarifa yako, hapa unavyoniona nimetokea kwa shangazi. Yaani huu mguu unavyouona nimetokea zangu kwa shangazi. Tumetoka kwenye kukaa kwenye kikao, mdogo wangu kapata mchumba anataka kuolewa. Kwa hiyo baba, tafadhali usumbufu na mdogo wangu ufe. Kuanzia leo hii sihitaji umsumbue mdogo wangu. Na nikikuona unamsumbua mdogo wangu na kuharibu mahusiano yake, nitachokufanya utafurahia. Shetani mjarana wewe. Muone kwanza. Usojua kuoga wala kutakata. Sasa shemeji. Tena ishia hapo hapo. Shemeji yako nani? Wewe una hadhi ya kuwa shemeji yangu? Shemeji yangu huko nilikotoka.
kijana kapanda hewani, kijana ana mafuta yake, kijana anaeleweka. Wewe tunapeleka wapi? Na ndio maana mdogo wangu hakutaki, lakini unamlazimisha. Muone kwanza sura yake ilivyokuwa baya, nilivyokuwa silipendi hili. Sikia. Mazoea ya kushikana sipendi, umenisikia wewe? Lione kwanza sura yake. Yaani wewe sijui uko wanaume wa aina gani, hupendwi, hukubaliki, hutakiwi, lakini bado unang'ang'ania. Si mwanaume wa aina gani wewe? Sikia nikwambie. Mimi ni Watende. Watende ananipenda sana. Na hawezi kubali kirahisi kiasi hicho. Eti Watende ananipenda sana. Mbona anakubali kutolewa barua kama alikuwa anakupenda sana wewe? Si angebaki na wewe? Nyuma uchezi, mbele utikisiki. Wewe hivi wewe una akili wewe? Kuwa na akili, upendwi, utakiwe. Haya kwenda. Ila sawa. Ila sawa tu. Lione kwanza linapotokea kama limeloa maji. Hii maji hili linanikera mimi, ili silipendi. Lione kwanza. Wewe kwanza na ulivyo wewe utakuja kutuharibia huko wewe. Lione kwanza. Wewe shetani wewe ule akamharibia mahusiano mdogo wangu. Na kwenye ukoo wetu sisi tunakupeleka wapi mpuzi wewe? Yakiumiza kila siku. Mapenzi ya kweli hayafiki rahisi. Kimya chako ni lugha yangu, na macho yako ni hadithi yangu. Nakupenda.